Kabila kwa kachenda kwa Sule na Saidi. Sule. Mado nao tena kuja muhuri. Gizo krosi moja defa kwa likuwe na undosha katika tari. Jifti Freddy. Mkane. Goga pina kwa ke Jifti Freddy tena. Jifti. Anjeri kusogeza pina uzuri kabisa kwa mlina mlango. Abu Tuaribu Mshere na Meisha upande. Bodi mifika tena kushaibu Mtita. Mtita na kwenda na pina tena kushaibu Mtita. Anjeri kuitambaliza pina karikata. Limba malasi makudu bila skudu. Shaibu Mtita tena. Mtita Shaibu. Shaibu Mtita anangalia acheze na nani. Fatuma Misa anasema nitwa Fatuma anasema nipo Zanzibar anasema nitakia Yanga ushindi nikiwa Pujini Pemba. Mashallah. Anasika pita tida kudene se Daudi Nkane na pida. Nkane dene se Daudi Nkane na Bori. Anjeri kucheza pida uzuri kulikweli. Anambiru ndele kucheza Mari. Ujio na kuambia je duniani bwana. Ujio tu kwa video. Yeni unasema. Wanasemaga huu ubavu wako wa kushoto. Nasemaga maandiko yanasema huu ubavu wako wa kushoto. Na mimi na ubavu wangu wa kushoto. Na mimi namtakia heri. Wanaweka kwa mapema sana Crispin Ngushi. Ilikuwa ni sola la mda tulipigwa cross nzuri kabisa. Na Dennis Daudi Kane Crispin Ngushi peke yake kiruka free header. Na akajikuta anakwenda kuweka ile mpira kwenye kamba. Na moja kwa moja anakwenda kuwapoteza mazima. Mlinda mlango wa Jamhuri. Na ngoma anakwenda kuitika kunako kamba. Young Africans mapema sana dakika ya 10. Wanaandika bao la kwanza Crispin Ngushi. Anafanya kile ambacho kilikuwa kinahitajika zaidi kuweza kuonekana kikitokea na kikifanyika. Anawinua uwanja wa Jamhuri wa uwanja wa Amani hapa Zanzibar. Ngushi Crispin anaambia nitawire kwa mara nyingine tena.